Nao zaidi ya wakulima 2000 katika wadi ya Ilmotiok, kaunti ndogo ya Narok Magharibi, wamenufaika kutokana na mafunzo ya kilimo bora kupitia shirika la Farm to Market Alliance FTMA, ambayo inashirikiana na serikali ya kaunti kuimarisha kilimo katika eneo hilo. Afisa mkuu wa kaunti ya Narok anayesimamia mazingira, maji na usafi wa mazingira, Obadia Rono, amesema kwamba wakulima wamejifunza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza uzalishaji wa mazao kupitia kilimo sahihi cha mazao. Alisema hivi karibuni kaunti ya Narok itapata jumla ya shilingi milioni 100 kutoka kwa wafadhili ili kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, pesa ambazo zasambazwa kwa usawa kwa kaunti katika wadi 30 za kaunti hiyo. Mpango wa FTMA unafadhiliwa na shirika la chakula ulimwenguni WFP. Otherwise tunashukuru pia kwa kutuao watu wa Perfect kwa kutuletea miti ambao ni friendly kwa mchanga wetu, na tunasema asanti kwa sababu hata sisi kwa kama wakulima tumeweza kubeba hata hizo miti ili tukapande kwa manyumbani mwetu. Tumeongelea mambo ya climate change na nimesema kwamba Narok County iko moja ile counties ambayo imefikia kiwango ya kuipata ile support ya pesa ambayo inatoka kwa wafadhili ya kuisaidia kaunti za Kenya kuweza kusaidia wakazi kwa mambo ya climate change. Na Narok County imekuwa one of the counties ambayo itapata hiyo pesa. Tunatarajia kwa hii mwaka wa fedha kupata zaidi ya milioni 100. Na miti ambayo tunahimiza jamii ni ile miti ambayo ni rafiki ya mimea kwa shamba, ambayo inaweza kukua pamoja na mimea. Na tumepata mkulima mmoja hapa ambaye yuko na nasari ya kutosha, yuko na hizo miti, na tumeweza kuelezana vile inaweza kupandwa. Kuna miti kama miti ya gravelia, kuna miti ya matunda kama avocado, kuna miti ya machungwa, na kuna miti nyingine mingi ambayo inaweza kusaidia mkulima kuweza kumletea hela, kama kwa kuuza kuni, kwa kutengeneza mbao na kwa ujenzi wa nyumba.